Basi mimi leo nitaenda kuonesha kwa nini ni muhimu uweze kutumia internet kuweza kutengeneza pesa mtandaoni kwa njia rahisi zaidi. Namna kuweza kutengeneza pesa kupitia tovuti hii. How to start a blog in 2023. Pata partners mbalimbali, mfano Adstera, ukapata Holgan, ukapata Google Ads. Pesa yako hii hapa sasa. Unaonaje ukimaliza na yale magunia manne yaliyobaki? Maana bado nina nafasi kwenye gari. Hapana bwana Mangi, haya yaliyopo ni kwa ajili ya familia, kwani yana uwezo wa kupunguza tatizo la upungufu wa damu. Maana yana madini ya chuma kwa wingi, ambayo ni muhimu kwa kuongeza damu na afya bora. Basi asante. Nitaenda kuuza haya niliyoyapata. Pia anko, kumbuka maharage ni chanzo kizuri cha nyuzi za lishe, yaani makapi mlo, na zina mafuta kidogo. Hivyo husaidia mfumo wa chakula mwilini kuwa na afya na kupata choo cha urahisi. Pia ukiyala unajisikia kushiba wakati wote kwa muda mrefu. Vyakula vingine vikijumuishwa na maharage, thamani ya lishe inaimarishwa zaidi. Mfano, kula wali au ugali na maharage, protini yake inaimarika zaidi. Zawadi! Abe mama, nilikuwa nachuma machungwa, kwani vyakula vyenye vitamin C kwa wingi kama matunda ya jamii ya machungwa, mapera, ukwaju, ubuyu, nanasi na rozera yana vitamin C kwa wingi. Hivyo basi kuboresha ufyonzaji wa madini chuma pale tunapotumia na chakula. Kula vyakula ya jamii ya kunde kama maharage, choroko, njegere au jamii ya mbegu kama karanga na mbegu za maboga kila siku kwa afya njema. Lishe bora ni mtaji. Hizi internet ni pesa. Unaweza kutengeneza pesa kwa njia rahisi zaidi kupitia internet. Inawezekana unamiliki simu yako, inawezekana na laptop, inawezekana kila siku unatumia simu yako kwa ajili ya kuweza kutumia data kuperuzi mambo mbalimbali mtandaoni, iwe kwenye Facebook, Instagram ama YouTube ama katika tovuti mbalimbali za watu mbalimbali ama katika mitandao mbalimbali mingine ya kijamii. Basi mimi leo nitaenda kuonesha kwa nini ni muhimu uweze kutumia internet kuweza kutengeneza pesa mtandaoni kwa njia rahisi zaidi. Bila shaka inawezekana umewahi kusikia kuhusiana na watu ambao wanamiliki blog ama tovuti kwamba wanaweza kutengeneza pesa kwa urahisi. Kama unasikia kitu kama hicho, basi mimi nitaenda kueleza njia rahisi zaidi jinsi ya kuweza kutengeneza pesa mtandaoni. Mtandaoni kuna kazi nyingi sana. Ila cha kwanza, wakati tunaanza safari hii ya kuendelea kupeana maujuzi kuhusiana na fursa za kimtandao, mimi leo nimeona nianze kwanza kueleza jinsi ya kuanza safari ya kutengeneza tovuti ya kulipwa pesa. Bila shaka utaungana nami, tazama video hii mpaka tamati. Nitembelea kwenye channel yangu ya Henry Kidawa hapa kila siku. Subscribe, weka notification ili kuwa wa kwanza kupokea video hizi pindi ambapo nakuwa nimepakia. Lakini jambo la pili, tembelea kwenye tovuti yetu hapa kuweza kusoma taarifa mbalimbali ambazo tunakuwekea kila siku. Unaona mimi kama matangazo haya ambayo yapo tayari hapa, ina maana kwamba wewe kadri ambavyo unaendelea kutazama na kusoma habari katika mtandao huu, basi nami naendelea kutengeneza pesa hatua moja baada ya hatua nyingine. Basi maujuzi haya nitakupatia, na siku zijazo tutaweza kuangalia zile tovuti ama namna kuweza kutengeneza pesa kupitia tovuti hii. Sasa moja kwa moja twende tukajifunze jinsi ya kuweza kuanza blog yako. Utaenda moja kwa moja kwenye email yako. Ukifungua utabofya kwenye hivi dot imeandikwa Google Ads. Moja kwa moja ukibofya hapa kwenye hivi dot vya Google Ads hapa, ukibofya hapa moja kwa moja uta scroll down. Ukisha scroll down uweza kuangalia hii iko wapi blogger. Utabofya hapa kwenye blogger. Baada ya kubofya blogger itafunguka. Ikishafunguka blogger, moja kwa moja tutaenda kujifunza jinsi ya kuweza kucreate. Mimi nisha create tayari, basi nitaenda kubadilisha hapa, twende tukajifunze jinsi ya kuweza kucreate blog. Kabla ya kuweza kucreate blog, lazima ujiulize maswali kadhaa. Jambo la kwanza ambalo unapaswa kujiuliza wakati una create blog yako ni kwamba pick a blog name. Choose a descriptive name for your blog. Sisi tutakuwa na jina, labda tufikirie jina ambalo sisi tutakuwa tumelifikiria ambalo ungetamani tuandike. Tuandike jina gani? Mimi nitaandika simulizi za kusisimua. Labda wewe unapenda simulizi.
Tandika simulizi za kusisimua. Hilo ndo jina letu la nini? La blog yetu. Baada hapo nitapiga next. Baada hapo utakuja hapa, labda naweza nikaandika tu simulizi kali. Ili sasa, kwa sababu simulizi najua inawezekana kuna watu ambao wale kuitumia. Unaona kama panasema this blog AdSense is not available, sawa. Au riwaya kali. Unaona hiyo? Na yenyewe anagoma. Kwa hiyo utaenda kujaribu jina lako, labda pick simulizi. Okay, labda nifanye hivi, pick simulizi. Alafu nione hiyo wanasema this blog okay available. Kwa nitabofya hii, na maana kwamba itakuwa ni domain yangu au ya kuingilia. Hii hapa itakuwa simulizi pick simulizi simuli.blogspot.com. Baada tumeshatengeneza blog yetu, kifuatacho nini kitafuata baada hapo? Jambo la pili, get your blog online. Tuna publish, kwa maana kwamba tayari hii hapa blog yetu iko hewani. Kwa hiyo sasa hivi ukichukua hii link moja kwa moja twende tukaibofya, tuangalie blog yetu kama iko hewani. Kwa sasa tunaona hii hapa ni simulizi za kusisimua. Blog yako iko tayari. Kifuatacho hapa, baada ya kuweza kuipublish, next one, customize your blog. Choose a free blog design template and tweak it. Kwa maana kwamba utafute template ya blog yako. Mfano, unapotembelea Idawa Media, wacha nikuoneshe hapa. Unapotembelea Idawa Media utaona kuna template ambayo inatumika hapa. Hii sasa ni rahisi sana kuweza kuipata. Kuna tovuti ambazo zinatoa free, kuna tovuti ambazo unatakiwa kununua. Hili ni jambo la ngapi? La 3. Jambo la 4, write and publish your first post. Unatakiwa kutafuta kitu ambacho ungetamani kuweza ukiandika na ukipost. Mfano, tukaaje hapa, utabofya hapa moja kwa moja twende kwenye kuandika chochote. Kwa hiyo hapo utakuja uandike title yako, na hapo utakuja uposti kile kitu ambacho ungetamani. Labda mimi nilishaandika kitu chochote, labda let's say kama story fulani. Nishaandika story yangu, utabofya hapo, alafu utakuja uandike, na baada hapo basi moja kwa moja tutakuja tu attach hapa photo au image. Kama unahitaji kuattach na video ni wewe tu, ila tunahitaji kufanya hivi. Hii nitakueleza katika hatua inayofuata. Hili ni jambo la ngapi? La 4. Jambo la 5, promote your blog. Hapa tunamaanisha kwamba upate get more people to read your blog with the proper marketing. Kwa maana kwamba unatakiwa upate watu ambao watakuwa wanatembelea. Sasa unaweza ukapromote vipi? Kupitia social media, WhatsApp na kadhalika, ukashare content yako hiyo ambayo umeposti na watu wakapata kufanya nini? Kuisoma. Moja kwa moja kifuatacho mara baada hapo, jambo la 6 na la mwisho, make money blogging. Ni rahisi sana. Hapo unaweza ukatafuta au ukapata partners mbalimbali. Mfano Adistera, ukapata Holgan, ukapata Google Ads, ukapata AdCash, ukapata Propeller, ukapata ProPush. Yako makampuni mengi sana ambayo unaweza kutengeneza pesa mtandaoni. Nitakueleza katika video inayofuata. Jambo la kwanza leo tumeweza kujifunza kutengeneza blog yetu ambayo tayari tumeshaipata simulizi za kusisimua. Katika video inayofuata nitaenda kueleza jinsi ya kucustomize tovuti yako ionekane vizuri, kwa sababu tayari tumeshapata tovuti yetu ya simulizi za kusisimua, lakini muonekano wake sio mzuri. Next video, tafadhali sana, kama ndo kwanza ungetamani kupata fursa za kimtandao kutengeneza pesa, tafadhali fuatana nami hatua moja baada ya hatua nyingine.